kesho nina expose Guardian Angel vibaya sana. Na kuanzia kesho nadhani Guardian Angel amekwisha. Niko na vitu ambavyo amefanya ambavyo anajifanya bado na muexpose kesho. Kesho I am exposing Guardian Angel. Na kuexpose kesho mimi na sina mchezo. Kesho saa 4 naenda kuita press conference. Kesho saa 4 watu nunua bando. Kesho saa 4 watu weka simu yako vizuri, tafuta time, itisha off kutoka kazini. I am exposing Guardian Angel kesho saa 4 asubuhi. Na sina mchezo. Guardian Angel hatutaki hypocrites.